ndugu yangu Carlos, mwenyekiti wa Dar es Salaam, ndugu Lamek, ndugu Ben Kisaka, makamu mwenyekiti wa DRFA, mzee wetu Alhaji Amin Bakresa, jumbe wa kamati ya maadili ya TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Ubungo, wenye viti wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam mliopo hapa, ndugu zetu kutoka taasisi mbalimbali za serikali, ndugu zetu katika familia ya mpira, wajumbe wa mkutano mkuu wa Ubungo, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimekuja kuungana nanyi katika mkutano mkuu huu leo baada ya kupata mwaliko wenu, na nikiri nilikuwa na ratiba ngumu kidogo, lakini hayo mengine hayakuwa na umuhimu sana kama hili ambalo leo mnalifanya. Naomba kwa kuanza kuwapongeza, niwapongeze Ubungo kwamba mkutano wenu mzuri, mmependeza, mmetupokea vizuri wageni, na natanguliza shukrani kwa sababu nimeambiwa hatutakiwi leo tutoke katika eneo la Ubungo, kwa hiyo tutaendelea kuwepo wote leo hapa. Mimi nina machache sana ya kusema. Moja, ni shukuru kwamba nimeliona kule Temeke kwenye mkutano mkuu kabla ya hawajaanza pale, wenzetu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa walikuja wakatoa semina pale, na leo naambiwa wamekuja hapa wamefanya hivyo tena. Na sisi katika level ya TFF tumekuwa mara nyingi tunafanya nao kazi pamoja na tumekuwa wakifanya semina mbalimbali. Kwa hiyo kwa niaba ya TFF naomba niwashukuru sana PCCB kwa hilo jambo kubwa ambalo wanalifanya. Lazima tukubali kwamba ushindani mkubwa unaoendelea kwenye mpira unaweza ukawa una attract mianya ya rushwa, na sisi kwetu neno rushwa ni pana sana pengine kuliko wale wenzetu wengine katika taasisi zingine, kwa sababu huku kwetu tuna vitu kwenye mpira ambavyo tunaviona. Kuna watu bado wanafikiria kupanga matokeo. Huku kwetu tunaona sasa tumeanza kupata tatizo la baadhi ya washiriki wetu wengine, waamuzi, wachezaji wameanza kuingia katika match fixing. Tunaona wakati mwingine kwa nguvu za kisiasa watu wengine wanaachia timu nyingine, hawaendi kucheza wapate pointi. Sasa hizo zote ni sehemu ya rushwa ambazo tunahitaji tushirikiane na wenzetu hawa katika kupambana na tatizo hilo ambalo lisiposhughulikiwa mapema mbele litatusumbua sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kuendelea kutukumbusha mambo hayo ya msingi. Lingine, ndugu zangu, nitaka nalo niliongee kwa ufupi kidogo, kwa sababu kwenye mpira tunaamini katika teamwork. Kwa leo ninavyoona watu mbalimbali wamealikwa, vyama shirikishi, vyama vya wilaya, vyama vya mkoa, hiyo ndio teamwork. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa sana mnalolifanya la kufanya kazi kwa pamoja, na ningependa au watu wengi wangependa kuwa liendelee, kwa sababu football unites the people. Tunataka mpira utuunganishe badala ya kutugawanya. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunakuwa na sauti yenye nguvu sana. Kwa hiyo nakupongezeni sana wana Ubungo kwa kulikumbuka hilo.
Nikushukuru pia mwenyekiti wa Dar es Salaam kwa kuwa pamoja na vyama vyako vya wilaya. Nimeona ukizunguka huku na kule kwenye mikutano mikuu ukiwa na makamu wako, hilo ni jambo jema, muendelee kufanya hivyo. Sasa mambo mawili yaliyobaki kusema ni madogo tu. Moja, kwa nini tuko hapa? Kilichotukutanisha hapa ni mpira. Mpira ndio umetufanya tuwe hapa. Kwa hiyo lazima tucheze mpira, na tunavyocheza mpira lazima tuwe na malengo ya mpira tunaotaka kucheza. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mpira ni teamwork, lazima tufanye kazi pamoja. Tufanye kazi pamoja ndio tuweze kufikia malengo tunayotaka. Katikati hapo, miaka ya zamani kidogo, miaka ya 90 kwenda nyuma, Dar es Salaam ndio ilikuwa inazalisha wachezaji wa mpira kwa nchi nzima. Ukienda mikoani, kama wewe kiongozi wa Dar es Salaam, utaendelea kuitwa. Kama ni katibu, ukienda mikoani unasikia tu wachezaji na kuita katibu, kwa sababu wote ni product ya Dar es Salaam. Tukaenda hivyo mpaka mwaka 2000. Hapa katikati hapa, baadhi ya viongozi wetu wakatoka kidogo kule tulikokuwa, wakatuingiza kwenye ndondo. Akili zao zikawa kwenye ndondo, maarifa yao yakawa kwenye ndondo, wakaacha programu za mpira. Ndondo tu, anacheza mtu mwenye miaka 40, mtu mwenye miaka 50, watu wanakuja wamevaa ilizi, wamekuja na vyungu, wanaokota pale. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 15 tumeuacha mpira, tukawa tumeconcentrate kwenye ndondo. Dhambi hiyo ndio inawasumbua, kwamba sasa nyinyi wachezaji mnaenda kufuata mikoani. Zamani mikoani ndio walikuwa kuja kuchukua wachezaji Dar es Salaam, lakini katika ligi zetu tunazocheza mna wachezaji wengi, sasa mnaenda kufuata wachezaji mikoani, kwa sababu hamkuweza kuwekeza kwenye youth development. Akili zetu, viongozi wetu wa wilaya, baadhi ya viongozi wa wilaya na viongozi wengine wa mkoa wakajiweka kwenye ndondo. Jioni kuna mgao rahisi pale, tukauvuruga mpira. Kwa hiyo tumefika sasa, high time mpira uchezwe Dar es Salaam, lakini sio mpira wa makombe ya hovyo, mbuzi, ng'ombe. Mtu akitagombea udiwani anatoa ng'ombe pale, anakushughulisheni, mnashughulika pale, mko Ubungo, lakini 99% ya wachezaji wanakuja kucheza kwenye kombe hilo la mbuzi wanatoka nje ya Ubungo. Kombe la mbuzi likiisha, hakuna chochote mchopata watu wa Ubungo. Kwa hiyo turudi sasa kwenye ligi zetu, turudi kwenye programu zetu. Katika kipindi ambacho gharama ya uendeshaji wa mpira ni kubwa kama sasa, hatuna uwezo kwenye vilabu vyetu vya kawaida hivi kununua wachezaji wa bei kubwa, hatuna. Lakini tuna uwezo wa kuzalisha wachezaji. Tunao vijana wengi wanaocheza huko mitaani kwetu, hatuwapi nafasi, na walikuwa wapati nafasi kwa sababu viongozi wa vilabu na viongozi wa vyama hivi walikuwa wamejikita kwenye ndondo. Kwa hiyo watoto watacheza wapi? Hatukuzalisha wachezaji wa kutosha. Tunapozungumzia maendeleo ya national team katika zoezi, katika hali ya kawaida tunatarajia national team tupate wachezaji kutoka kwenye Premier League. Wachezaji wa Premier League wanapatikana wapi kama huku chini hakuna ligi bora? Timu ngapi zina uwezo wa kuchukua professional players kutoka nje? Ni chache sana, hazizidi 5. Kwa hiyo turudi kule. Diwani au sijui mbunge sijui nani anataka kutusaidiaje tu. Kuna mashindano mengi ya watoto, wakaribisheni wakitaka kusponsor hayo, lakini sio kwa nia ya kutaka umashuhuri wa siku mbili. Sisi anatuacha tukiwa victim na taifa naliacha likiwa halina faida. Kwa hiyo ndugu zangu, tujikite huko. Ndio maana hata kwenye Premier League iwe Tanzania iwe ya nje, kuna makocha unajua huyu falsafa yake ni youth na anazalisha.
Kwa hiyo kwenye vilabu vyetu hivi vya kawaida, kumchukua mchezaji ambaye ni kijana wa mtaani pale hana gharama kubwa kuliko kimchukua mchezaji kutoka Shinyanga aje kuchezea timu. Utampangia chumba, utamlipa mshahara. Lakini yule mtoto ambaye yuko pale ulimwacha kumtengeneza, angekuwa kwako cheap, analala pale kwa babake, pengine mjomba wake kiongozi wa timu. Wewe ungeisaidia timu yako, lakini eventually ungesaidia na timu kubwa zingine za madaraja ya juu, na hatimaye ungeisaidia taifa. Kwa hiyo tupunguze, kama kuna ndondo zichezwe kwa youth huko. Hatuna sababu ya kucheza makombe ya mtu ana miaka 35, 40. Haya tusaidie katika mpira. Ndio maana mwenyekiti alivyokuwa anatoa taarifa pale, ananiambia vipo vilabu vingine havikuweza kufika hapa kwa sababu ya kukosa sifa. Sasa mwenyekiti, kuna falsafa mbili. Moja, tuwe na utitiri wa vilabu katika wilaya zetu ambavyo ni dhaifu kiuchumi, au tuwe na vilabu vichache ambavyo vitakuwa na uchumi imara kwa sababu wachangiaji ni wale wale. Kwa hiyo hizo ni falsafa mbili tofauti. Kwangu mimi, opinion yangu mimi, ningependa tuwe na vilabu vingi sana Ubungo, 100, 200. Ndio hawa watoto ukipita barabarani wameweka jezi pale wanatuchangisha. Lakini ukiwa na vilabu 200 na kila klabu hii ikasajili wachezaji 40, utakuwa umesajili wachezaji, hesabu ya haraka, 8,000. Hivi vilabu sio strong kiuchumi, wanajiendesha kwa kuchangisha pale, na ukiwapangia mechi 10 inawezekana wakacheza 6 au 7, 3 wakawa wamepotea, huwaoni tena. Lakini umezalisha watoto 8,000 wanaocheza mpira, wameonekana. Lakini tukasema tuwe na vilabu vichache Ubungo ambavyo viko powerful, vina uchumi mzuri. Haya, tunasema Ubungo tuna vilabu 15. Tukipiga hesabu tutakuwa tumezalisha watoto wangapi? Kwa hiyo unaona hiyo tofauti. Huku kwingine tutakuwa tunapunguza gharama za uendeshaji, lakini kuna watoto wengi hawatocheza mpira. Kwa hiyo mimi naona katika level yetu ya wilaya tukiwa na vilabu vingi, manake tunatoa fursa kwa vijana wengi zaidi kucheza. Manake wakicheza kwenye daraja la chini, kuna wengine wa daraja la juu watawaona, watasport, atacheza msimu mmoja, msimu unokuja atakwenda, tutakuwa tumezalisha zaidi. Kwa hiyo lakini debatable, linajadilika. Siku nyingine hawa waliokosa sifa katika mikutano, kwa sababu ni wenzetu lakini wamekosa sifa, mualike basi wakae ta kule juu, wapate hadhi tu ya observers na nini, wasiamue huku kwa sababu wamekosa sifa. Lakini tusiwanyonge moja kwa moja, tungewaalika na wao wafeel kwamba kesho na kesho kutwa wanaweza kutimiza yale wanayoweza kufanya, tukarudi nao tena.